Ahlan wa sahlan, hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Siku zote tunashukuru kwamba kati ya runinga zaidi ya 100 nchini unatazama na kuchagua kutazama taarifa zetu za Mwanga wa Ebru. Kumbuka ni siku ya Jumatano, mwezi ni wa Agosti, mwisho mwa mwezi huu mtazamaji. Tunatumai kwamba mishahara tayari imesha kuingia katika benki zetu mtazamaji, na kwamba tayari nyuso zetu zishaanza kujawa na furaha. Kama ilivyoada mtazamaji, kumbuka kila siku ya Jumatano huwa tunakuletea mahojiano maalum, na hii leo studioni naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Charles Kipkulei atakuwa anatuchambulia masuala ya siasa, ufisadi umefikia wapi, pamoja na ziara za wageni nchini, pamoja na ziara ya hivi majuzi ya Rais Uhuru Kenyatta katika taifa la Marekani kumuona Donald Trump. Usikose kutazama taarifa zetu pamoja na mahojiano mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo. Jaji wa mahakama ya juu Chacha Mwita amuru kutohukumiwa kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hadi pale kesi aliyowasilisha kupingwa kushtakiwa kwake itakapoamuliwa. Wabunge wa jinsia ya kike walalama kutotekelezwa kwa mapendekezo ya katiba kwamba kina mama washikilie theluthi moja ya nafasi za uongozi. Because the constitution gave hope to the weak, the constitution gave hope to the discriminated against, and that is why Kenyan women came out to vote. Idara ya mahakama yaendelea kupokezwa kidole cha lawama kwa kuwa kikwazo katika kupambana na kesi za ufisadi nchini. Michezoni, masaibu ya Thika United kushushwa daraja yazidi baada ya kupokezwa kichapo na klabu ya Kariobangi Sharks hii leo. Karibu tena mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi na kutupatia jumbe zako ama kauli zako kuhusiana na taarifa zetu pamoja na mahojiano ambayo tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu kupitia mitandao ya kijamii. Ule mtandao wa Facebook, ukurasa wetu ni Ebru TV Kenya, ule mtandao wa Twitter @Gladys Mungai, @Ebru TV Kenya, na mtandao wa mgeni ni @Charles Kipkulei. Mimi naitwa Gladys Mungai. Taarifa hizi mtazamaji utakuwa unazipata kwa ufasiri na Joyce Werimo. Tunapoanza taarifa zetu, idara za kupambana na ufisadi nchini zimelaumu idara ya mahakama kwa kuweka vikwazo dhidi ya kesi za kuhusiana na ufisadi. Jopo maalum lililoundwa na Rais Uhuru Kenyatta ili kuangazia kupigana na vita vya ufisadi limeambia kamati ya haki na sheria katika bunge la Seneti kwamba licha ya kuwakamata washukiwa wa sakata za ufisadi, mahakama imechukua muda katika kutoa uamuzi wa kesi hizo. Jeff Haimba anaarifu. Makucha ya Nurdin Haji, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, yanazidi kuwakamata sio tu samaki wadogo bali samaki wakuu wanaofuja mali ya umma. Nurdin, ambaye ni mmoja wa wanakamati wa jopo lililoundwa na Rais Uhuru Kenyatta kuangazia sakata za ufisadi, amegonga vichwa vya habari wa kuwatia nguvuni viongozi mbalimbali wanaomumunya mali ya umma. Hata hivyo, licha ya jopo hili kujizatiti vilivyo, changamoto kuu kwao ni mahakama. The risk of prejudicing and compromise of investigations because of the parallel and the various institutions that we have as a country oversighting some of these institutions. This is really something that because we all have the common objective of ensuring that the rule of law reigns supreme, we have to work as a country to ensure that we support each other. Wakiongea mbele ya kamati ya sheria na haki katika bunge la Seneti, maafisa hao ambao ni wanakamati wa jopo la kupambana na ufisadi wamesema wameweza kupiga hatua kubwa kwa kukabiliana na visa vya ufisadi. Slow judicial process. We have manual. You can see the proceedings. It's manual. It takes a long time. To me, that fear, which is now circulating in government officers, I think is sufficient to deter crime. But now, when it comes to prosecution of judges and officers, I foresee a fight back. And people are going to fight back using various technicalities, using various connections, because now you are prosecuting a judge and you're taking him or her before the arena where he works.
Jopo hilo linaloongozwa na mkuu wa sheria Paul Kihara, linalojumuisha idara ya kuokoa mali inayoongozwa na Kimani Muthoni, tume ya kupambana na ufisadi EACC iliyowakilishwa na Michael Mubea na Nudin Haji, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, pamoja na maafisa kutoka idara mbalimbali. Like now we are hearing an injunction has been issued against a prosecution, which prosecution has not even commenced. Even the judicial officers sometimes do not understand the process. We are not just looking at the offenses that have been committed. People engage in corruption to make money. So we are going for the money. Hatua hii inajiri saa chache tu baada ya mahakama ya juu kushurutisha mahakama kusimamisha vikao dhidi ya kesi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, hatua ambayo imewatia maafisa wa kupambana na ufisadi katika hali ya wasiwasi. One of the challenges we have and why we really need the whistleblower is that when people report matters to us, they end up being threatened. I'll give you an example of a matter where we investigated an OCS. The OCS was arrested and taken to court. But as soon as he was out on bond, the complainant was arrested, charged in court with robbery with violence. Idara hizi zimetangaza kukabiliana na jamaa wa fisadi bila kujali rangi wala kabila. Ni kibarua ambacho si rahisi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi katika taifa la Kenya. Hatua ya mkuu wa mashtaka ya umma Nudin Haji kuweza kuwakamata samaki wakubwa kutokana na madai ya ufisadi huende kawa hatua kubwa katika serikali ya Kenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba. Kwingineko, mtazamaji, jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambe amedinda kukubali amri ya mahakama ya juu ya kusimamisha mashtaka dhidi ya naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu. Mugambe hata hivyo amesema kwamba ingawa amri imetolewa kwa jaji Chacha Mwita haijaiwiana na ile iliyowasilishwa. Mawakili wa Mwilu wakiongozwa na James Orengo pamoja na Kalonzo Musyoka awali walidai kwamba mashtaka dhidi ya naibu wa jaji huyo yalikuwa ina nia mbaya kumng'atua katika ofisini. Alan Ochanda anakupa mengi zaidi. Naibu jaji mkuu kwa kawaida anapoketi mahakamani huwa upande wa waamuzi, lakini leo ikawa ni yeye kutulia tuli akisubiri hatima yake kuamuliwa. Mawakili wake wakijigawanya kwa makundi mawili, na ingawa walifaulu kupata amri ya kusimamisha kwa muda mashtaka dhidi ya Mwilu, kutohuiana kwa amri iliyowasilishwa mahakamani kukawanyima furaha ya muda, kwani jaji Lawrence Mugambe akatofautiana nao. Awali mawakili hao chini ya James Orengo walihoji kuwa mahakama hiyo haikuwa na uwezo wa kusikiza kesi hiyo, hivyo kumtaka jaji Mugambe kujiondoa, ombi lililopingwa vikali na upande wa mashtaka. That you must be satisfied that there is a child. And in fact, it is for this provision section 89, subsection 9, you would then be required to admit the charge. I therefore want to concur and ask that, submit that the first accused may not be called upon to take a plea at this stage. Aidha, walidai kuwa mashtaka dhidi ya mteja wao hayakuwa na msingi wowote wa kisheria, bali yalilenga kumng'atua kutoka afisini. The objective of which is not to achieve the aims of the criminal justice system, but secure the removal of the Deputy Chief Justice. For the simple reason that we construed this to be a direct attack on the independence of the judiciary. Mwilu alitiwa mbaroni hapo jana kwa tuhuma za ufisadi na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 5 pesa taslimu baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuidhinisha mashtaka dhidi yake, ambayo sasa imegeuka na kuwa mjadala kuhusu mamlaka yake. And we are going to demonstrate why the director of public prosecution on this matter chose to use the director of criminal investigations, who turned out to be user-friendly, as opposed to using the legal regime.
Ikizingatiwa idara ya mahakama kwa wakati mmoja haikuwa na uhusiano mwema na serikali kuu, hasa baada ya kufutilia mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana, na Mwilu akiwa miongoni mwa waliokuwa mstari wa mbele kufanya uamuzi huo, likawa pia jambo lililoibuliwa na mawakili hao. The Deputy Chief Justice, but it is an attack on the judiciary. Kesi hiyo sasa itaanza rasmi siku ya Ijumaa, huku bondi ya shilingi milioni 5 aliyopewa kama dhamana ikisalia ilivyo. Ingawa kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alikariri kuwa ana ushahidi wa kutosha kuweza kumnasa naibu wa jaji mkuu nchini Philomena Mwilu, mawakili wake wameweza kutofautiana naye vikali sana, wakihoji kuwa masaibu yake yana mafungamano na urithi wa wadhifa wake, kando na kuweza kuhitilafiana na uhuru wa idara ya mahakama. Alan Ochanda, Mahakama ya Milimani, Nairobi. Mtazamaji, tukisalia na masaibu ya Philomena Mwilu, Jaji Mkuu David Maraga ametupilia mbali kudhibitisha kukamatwa kwa madai yaliyotolewa na yaliyotokea kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu wakati wa kuapishwa rasmi kwa makamishna watatu wa tume ya jinsia na usawa nchini katika mahakama ya upeo hii leo. Jaji David Maraga amedhibitisha kwamba alikuwa amejuzwa na mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kufuatia kukamatwa kwa naibu wake Philomena Mwilu. Hata hivyo, Maraga alisema kuwa katika utendakazi wake, naibu wa jaji Philomena Mwilu alishikilia wadhifa wa ombudsman na alitekeleza kama alivyotakikana. Ila Maraga alidinda kuzungumza na wanahabari kuhusiana na kukamatwa kwa naibu wake. He informed me. Yeah, that's all. He informed me, that's all. Was it yesterday or you knew the invitation before? The DPP informed me. Yes. So let's leave it at that. That was yesterday. Responsibilities since she came to the office. Okay. Yeah, she has. Those are. She's the person who is been performing the position of the judiciary ombudsman. Yeah. And don't you think by leave it at that? I don't want to. Kwingineko, mtazamaji, askari watano wa jeshi ya ulinzi yani KDF wameuawa baada ya gari lao kugonga kifaa cha kulipuka kwenye barabara ya kiunga cha Sankuri katika kaunti ya Lamu. Shambulizi hilo lililoacha askari wengine 10 na majeraha. Msemaji wa KDF Colonel Paul Njuguna anasema kwamba askari hao walikuwa wakisambaza maji kwa wenyeji katika tukio hilo lilipotokea. Alitoa wito kwa wakazi katika eneo hilo kutoa wito na kutoa habari kwa maafisa wa polisi. Mtazamaji, shambulizi hapo la maafisa wa polisi katika eneo la Lamu. Mtazamaji, kumbuka katika miaka iliyopita shambulizi la kigaidi nchini yamekuwa katika kiwango cha chini kabisa, na tunatumai kwamba hali hiyo haitarejea. Tukisonga mbele, lengo la makamishna wapya wa tume ya jinsia na usawa kwa sasa ni kuangazia pakubwa mtoto wa kiume katika jamii. Makamishna hao watatu walipoapishwa mapema hii leo na Jaji Mkuu David Maraga umeapa kufanya kazi kwa bidii na kuangazia masuala mengine kama vile ya wazee wa kongwe katika jamii. Mwanahabari Milia Kisinya na mengi zaidi. Joyce Mwikali, Daktari Mureithi Shomba na Priscilla Nyokabi ndio makamishna wapya katika tume ya kitaifa ya jinsia na usawa nchini almaruf kama NJEK. Akiongoza hafla ya kuapishwa kwa makamishna hao alikuwa Jaji Mkuu David Maraga, huku Joyce Mwikali akiwa ndiye mwenyekiti mpya wa tume hiyo. Jaji David Maraga hata hivyo amempongeza Daktari Mureithi Shomba kwa kuchaguliwa kutumikia tume hiyo. Alitaja kuwa watu wanaoishi na ulemavu wana upeo fulani wa manufaa katika jamii, haswa vipaji kama uongozi. Morning, I'm particularly delighted to note the appointment of Dr. Chomba. I want to congratulate His Excellency the President for this particular appointment. Why is it important for me to mention that? Because under our Constitution, and as we all know, disability is not inability. As a matter of fact, some of our brothers and sisters who have challenges here and there, by the grace of God, excel.
Joyce Mwikali, mwenyekiti wa tume hiyo ya jinsia na usawa nchini almaruf kama NJEK, hata hivyo hakukosa kutoa shukrani zake na kuahidi jinsi atashirikiana na tume yake kuhakikisha baadhi ya masuala katika jamii yanaangaziwa, haswa kumwangazia mtoto wa kiume. These appointments are a testimony to the President's stated commitment to ensuring that the country makes strides to bridge the gender parity gap and ensure the inclusion of special interest groups in our national development agenda. When I talk of special interest groups, I'm talking of the aging, not the aged, the aging, because we have some aging society. We are talking of the And our sitting here and our going to the house today wearing our white headscarves, bandanas, whatever you want to call them, is to make the country aware that we are really getting tired of taking too long to make this happen. But we are also telling our male counterparts, we cannot do it on our own. We need their support, their unconditional support. We are telling them that they will be supporting this particular bill, will take care of their wives, their mothers, their daughters, their great-granddaughters, and therefore, please let us walk this walk together. Mtazamaji, tunaomba utuwie radhi kutokana na hitilafu hapo ya mitambo. Tutakuwa tunakuletea taarifa makauli za kina mama hawa ambao ni wabunge bado baada ya kusomea taarifa hii. Mtazamaji, kuanzia Jumatano ya leo hali haitakuwa ya kawaida aghalabu katika bunge la kitaifa. Wabunge wa kike sasa wanapanga kushinikiza kutekelezwa kwa sheria ya thuluthi tatu katika bunge la kitaifa, wakisema kwamba kila Jumatano watavalia vilemba vyeupe kama ishara ya kuonyesha kughadhabika kwao na kucheleweshwa kwa kutopitishwa kwa sheria hiyo. Shinikizo hilo lilianza mchana hii leo na limewachachawiza wengi, wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, aliyemtaka spika wa bunge Justin Muturi kuingilia kati na kueleza kama mavazi hayo yako katika sheria za bunge. Kufikia sasa sheria hiyo inabakia kuwa mswada tu katika bunge la kitaifa kuponza katika juhudi za kuponza, lakini bado haujapitishwa. Their unconditional support, we are telling them that they will be supporting this particular bill, will take care of their wives, their mothers, their daughters, their great-granddaughters, and therefore, please let us walk this walk together. Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane ameachiliwa baada ya kukamatwa kwa madai ya jaribio la kumuua aliyekuwa afisa wa fedha katika kaunti hiyo hiyo ya Garissa, Muktar Idris. Aliachiliwa hapo jana mida ya saa 2 usiku, na ingawa maafisa wa ujasusi hawajatoa taarifa kamili kuhusiana na kama alifikishwa kortini au la, ndugu yake Mohamed Baro, Korane sasa ndiye anayesakwa na maafisa wa polisi ili kusaidia katika uchunguzi. Polisi hapo jana walichukua takriban saa 3 kumhoji gavana Ali Korane kuhusiana na jaribio la kumuua afisa wa fedha Idris Muktar. Kufikia sasa haijabainika kama Korane na 7 wengine wanaosakwa na mashukio na maafisa wa polisi kama walihusika katika mauaji hayo. Basi mtazamaji, umefikia wakati wetu wa kupata mahojiano yetu ya kila siku ya Jumatano, ila sitaendelea. Kwanza tupate tafsiri, kisha tutakuwa tunarejea na mahojiano hayo. Tafsiri ya leo, neno ni quack. Quack katika Kiswahili sanifu ni bingwa tapeli. Mfano katika sentensi: bingwa tapeli amepatikana katika hospitali moja akiwalaghai wagonjwa. Basi mtazamaji, karibu tena, na moja kwa moja tunazamia mahojiano yetu siku ya leo. Kumbuka mgeni ni Charles Kipkulei,
Karibu sana mchengenuzi wetu wa masuala ya kisiasa hii leo anayefahamika kama Charles Kipkulei. Mtandao wetu wa Twitter @CharlesKipkulei, @Ebru TV Kenya na @Gladys Mungai. Mtazamaji, tupe hisia zako kuhusiana na mahojiano haya na kuhusiana pia na taarifa ambazo tumekuwa tukikuletea. Charles, karibu tena kwenye studio zetu na moja kwa moja tuanze na mahojiano hayo. Na tuanze katika swali la kwanza. Mahakama imekuwa ikilaumiwa kufuatia kwamba haijakuwa ikitekeleza wajibu wake katika kudhibiti zile kesi za ufisadi. Hivi majuzi tumemwona mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akisema kwamba na akilaumu mahakama kwamba wao ndio wamekuwa wakisaidia sana katika kutoa hukumu wale washukiwa wa masuala ya ufisadi. Na hivi leo tumeona pia Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu akiweza kuachiliwa. Je, taswira ya mahakama katika kupiga vita masuala ya ufisadi ni ipi kufikia sasa? Asante sana kwa mwaliko huu, na nadhani ya kwamba vile ambavyo vinasema kwamba vita hii dhidi ya ufisadi inafaa ipiganwe na kila mtu afanye ile ambaye ana play their role. Kwa hivyo ukiangalia mahakama kidogo inaonekana ni ya kwamba wamelegeza kamba. Kwa maana ukiona ile ofisi ya Nurdin Haji wamefanya yale investigation zao, wameshirikiana pamoja na DCI bwana Kinoti na wameweza kuwafikisha wale washukiwa kotini. Lakini ukifika kotini inaonekana kwamba kidogo ule namna ambayo kesi zinaendelea katika koti kidogo inababaisha Wakenya. Kwa sababu ya kwanza, muda ambao unachukuliwa. Unaona kama ile ya NYS, sakata ya NYS ambayo ilifanyika, ile ambayo inaitwa hearing date imesongeshwa hadi mwaka ujao. Kwa sasa imepotea hata katika zile habari, Wakenya wajui nini inaendelea katika kesi hizo. Na ukiangalia hii kesi ambayo imefanyika leo, Wakenya itafika wakati ambao watapoteza ile confidence kwa koti, kwa sababu katika nikirudia bado kwa ile kesi ya NYS uliona yule PS Omolo aliomba ombi sawa na yale maombi ambayo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliomba leo, ilhali wakati ambapo Philomena Mwilu aliweza kupewa kuruhusiwa maombi yake, yule wa kwanza Omolo alikatazwa. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kidogo kuna ile ambayo inaitwa double standards katika kesi hizi, lakini pia jambo kuu ni ile inaitwa prioritization ya hizi kesi. Kwa sababu saa zingine unaweza pata katika zile vyombo vya habari unasikia kuna mtu Mkenya alishikwa aliiba kuku, kesho amewekwa ndani na amefungwa. Juzi tulisikia kuna yule Mkenya ambaye alionekana katika mtandao akimpiga mkewe ama ilikuwa dadake. Baadaye bila alishikwa katikati ya wakati kama wiki moja, kesi ilikuwa imemalizika na alikuwa ameshafungwa. Na hatukupata kusikia ile ambao wanasemanga kila siku tunaendelea kufanya uchunguzi. Lakini wakati huu unasikia wanaomba muda zaidi wa kufanya uchunguzi, kesi zinasongeshwa. Kwa hivyo kidogo pia mimi nakubaliana na msimamizi wa mashtaka ya umma ya kwamba mahakama imelegeza kamba. Naam, Charles, tukisonga mbele tumeona kwamba nikurejeshi katika miaka iliyopita Ndegwa Mohoro ambaye alikuwa ni mkuu wa mashtaka ama mkuu wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI pamoja na aliyekuwa mkuu wa mashtaka ya umma wakati huo Kiriako Tubiko hawakuwa wana uhusiano mwema, mamlaka mwema. Hivi sasa tunaona kwamba DCI ambaye kwa sasa ni George Kinoti pamoja na Nurdin Haji wanaonekana kwamba wana uhusiano wa karibu, na hivyo ni kwamba kesi dhidi ya ufisadi zitaweza kuzaa matunda. Kwa kauli yako, uhusiano huu ambao urafiki huu wa karibu katika kushirikiana katika kufanya kazi na katika ajenda hii moja ya kushinikiza kwamba kesi dhidi ya ufisadi lazima ziweze kushindwa, je, unasaidia katika kuzalisha matunda kesi dhidi ya dhulma hizi ama kesi za ufisadi? Ya kwanza ni kuona kwamba ukitizama wakati huu, jambo ambalo ni tofauti ni kwamba wakati huu ni rais mwenyewe ambaye amesema anaongoza vita hii dhidi ya ufisadi. Kwa hivyo ile nguvu ambayo inaitwa political will inatoka katika ofisi kuu zaidi katika nchi. Na pia wakati ambapo msimamizi wa mashtaka ya umma na pia yule mkubwa wa idara ya jinai walipochukuliwa Kinoti na Nurdin Haji, walichukuliwa na wakaambiwa ya kwamba wakati huu lile jambo kubwa ambalo mwafaa kufanya ni ya kwamba mshirikiane na ofisi kuu ya rais kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ufisadi inafanyika. Na pia ukiangalia ule uhusiano kati ya hao wawili ni ya kwamba wote wanatoka katika ile background ya intelligence. Wote walikuwa wamehudumia umma katika shirika za serikali za ujasusi. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba walikuwa wako na ile nawezaita
professionalism na ile hali ya kuweza kufanya kazi pamoja, kwa maana wametoka katika sekta moja na wameletwa kufanya kazi ambayo kwa ukubwa inahitaji kazi ya ujasusi, na kwa sababu wanatoka katika hiyo background ya ujasusi inaweza kufanya kazi iwe rahisi. Kwa hivyo ni background yao, lakini pengine miaka 6 ama miaka 5 iliyopita hakukuwa na lile lengo ama ule uwiano wa viongozi wa kisiasa kuweza kupiga vita swala la ufisadi. Ni jambo ambalo linaonekana Kenya mzima, kwa maana tungeweza kuona kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika huu muhula wake wa mwisho amesema kwamba yale mambo ambayo ningependa kufanya, ya kwanza ni ile agenda yake inaitwa Big Four, ya pili ni kuunganisha Wakenya, ile Building Bridges Initiative, na ya tatu amesema kwamba kupigana na ufisadi. Na kitambo tumekuwa tukiona yale majaribio ya kupigana na ufisadi, lakini haijapata ule msukumo kutoka ofisi kuu zaidi. Kwa hivyo hiyo miaka ambayo yamepita, hata Wakenya wenyewe walikuwa wanaona kwamba ukiwaeleza tunapigana na ufisadi wanaona hapana, haiwezekani. Lakini raundi inaonekana kwamba mambo yanafanyika tofauti, na ni kwa sababu ile ambayo ambalo alikokuwa siku ile ni ile ambayo inaitwa political goodwill. Tukisalia katika suala hilo, hivi majuzi tumeona kamata na huyu Nurdin Haji amewakamata watu wa ngazi tofauti. Kulingana na wewe, unahisi kwamba huku kukamatwa kwa haswa wakuu na mabonyenye katika serikali kutazaa matunda ama ni kifumba macho tu? Itazaa matunda. Ya kwanza ni kwamba kwa miaka mingi Wakenya walikuwa wanaona ni kwamba sheria ambayo tuko nayo Kenya inamdhulumu mnyonge na inamlinda yule tajiri. Lakini kwa sasa inaonekana kwamba ile ambayo inaitwa rule of law, sheria inalinda kila mtu, na ukikosea pia unaweza kushughulikiwa kulingana na kisheria bila kujali uko katika hali gani katika maisha. Kwa hivyo lile jambo ambalo mimi naona ni kwamba ikifika wakati ambapo tumefika ni yule naibu wa rais wa koti kuu kabisa katika nchi yetu, na pia wa pili katika ile mamlaka katika ile nyanja ya kotini judiciary, inaonyesha kwamba imefika wakati ambapo haijalishi wewe ni nani, na ile inaitwa the effects ambayo itaenda katika Wakenya ni kwamba kama mkubwa anashikwa, je, mimi ambaye sina mtu kunilinda? Kwa hivyo itazaa matunda na ni jambo nzuri sana ambalo linafanyika. Wakili wa Philomena Mwilu, ule James Orengo ambaye pia ni seneta wa Siaya na nguzo muhimu katika mrengo wa NASA, amesema kwamba kukamatwa kwa Mwilu kuna nia ya kumuondoa ofisini. Je, kauli yako ni ipi? Ni jambo la kusikitisha. Niseme ya kwamba, na hii ni maoni yangu mwenyewe, ni jambo la kusikitisha sana, na ni jambo ambalo ninaona katika mawakili. Ukiangalia hii vita dhidi ya ufisadi, wale jambo kuu, kizingiti kubwa ambayo imeweza kumzuia yule msimamizi wa mashtaka ya umma ni ya kwamba kuna wale ambao wanaitwa senior counsels, ambao ni mawakili ambao wamehitimu, wameweza kufanya kazi kwa muda mrefu, wana uzoefu na wanaweza kufanya ile kazi kuweza kuja kutetea pale kotini na ushinde kesi. Wengi wao wameonekana ni ya kwamba wamechukua kesi hizi na wanaenda kuwatetea wale ambao wamechukuliwa kotini kwa maana wamelaghai raia na wamechukua pesa za umma. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, na ni ile ambalo wanasemanga wakili katika saa zingine wanaitwa the devil's advocate. Imefika wakati kama Wakenya tujiulize, tuwahitaji hao ambao wanaitwa devil's advocate kwa mambo kama, kwa sababu jambo ambalo linafuatiliwa wakati huu ni ile ambayo inaitwa public interest. Kwa hivyo pia wanafaa wajiangalie wenyewe na wajiulize, ndio huyu ambaye amefikishwa kotini yuko na zile haki zake ambayo katiba inampatia ya kwamba yuko innocent until proven guilty na haya yote. Lakini jambo kuu ambalo linafanyika wakati huu, na ni ya kwanza ambayo imefanyika katika nchi yetu ya Kenya, ni ya kwamba ufisadi unapiganwa, na tumeamua kupigana na ufisadi kabisa. Kwa hivyo wewe ukijileta na useme mimi ni senior counsel, wakili ule ambaye ni wakili tajika, na unakuja kotini na unatetea yule ambaye ameonekana kwamba ameiba pesa za umma ama ametumia mamlaka vibaya, inaonekana kwamba wewe umekuwa mmoja wa wale ambao unaendelea kufanya ufisadi uendelee. Lakini katika jambo hili la naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, sidhani kuna shida. Hiyo ni ile walikuwa wanapeleka yale mambo ya kujaribu kushawishi jaji na ili waweze kupatia, ili aweze kusikia upande wao, lakini sidhani ni hivyo. Rais alisema kwamba wakati huu tunafanya mambo tofauti, na tumemwona msimamizi wa mashtaka ya umma akienda kuwachukua wengi. Alianza na waliokuwa mawaziri kitambo.
Saa hizi tumepata wale makatibu wakuu PSS, kuna wale CEOs ambao wamekuwa katika maofisi, hata magavana wamewekwa ndani, hatukusikia wakisema hivyo. Kwa hivyo jambo ambalo ninaona ni kwamba ili linakuja kutokana na ile ambao wengine wanatazama watu ambao wanatumikia umma kwa zile lenses za kisiasa, ambapo ikifika umeona leo chini wale watu ambao wamefika pale, na ninasema kwamba hawakufika pale kwa sababu walikuwa wanaenda kutetea mtu, but ya kwanza ilikuwa yale political considerations, na pia jambo ambalo si nzuri pia ni hizi, ikifika wakati ambapo yule mtu ambaye anatoka eneo lako ama jamii yako anafikishwa kotini, pia wewe unakuja kotini na kusema ni solidarity. Inafaa ifike wakati ambapo kama viongozi wajiulize, naenda kufanya ile ambayo inaitwa solidarity na mtu ambaye amefikishwa mahakamani kwa sababu ametuhumiwa. Kuna tuhuma ambazo amefanya mambo ambayo yanaenda kinyume na makadiria wa Kenya wengi. Kwa hivyo wewe pia unajiweka katika moja wao ya wale ambao wanarudisha Kenya nyuma. Naam, asante Charles. Mtazamaji, basi kufikia hapo hatutaendelea kwa sababu ya wakati. Charles, tunashukuru sana kwa muda wako, kwa kutenga wakati wako na kuja kuzungumza nasi na hasa kutusaidia kuchambua swala hili kwa Wakenya. Basi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nitakuwa narejea na taarifa za biashara. Usikwende mbali. Karibu mtazamaji, tukupasha yaliyojiri katika ulingo wa biashara. Ipo haja ya kutathmini fedha zinazoongezwa kwa minajili ya miradi yote inayoendelea pamoja na kutekelezwa nchini. Wataalamu wa kibiashara wanasema kwamba hali hii itasaidia kupiga jeki uwazi katika sekta ya kimaendeleo na zile za kibiashara, na hivyo basi kuinua uchumi wa taifa. Serikali imekamilisha mipango ya kutekeleza usimamizi bora pamoja na uwajibikaji katika sekta zote ili kuwepo na ufanisi wa kimaendeleo, hasa katika ajenda ina kuu. Akizungumza wakati wa warsha kuzindua sera za kutathmini sekta mbalimbali nchini, wataalamu wa kifedha wanasema kuwa ni vyema sekta za humu nchini kuwajibika kutokana na rasilimali zinazotumika humu nchini. In the next 1 month or so, we should be able to get all the signatures or approvals, make sure that there is nothing pending, and be able to have it launched officially, because that's the one which is guiding development. Of course, it is capturing the Big Four agenda as the driving sectors, so that you can be able to give Kenyans a better life. Kila mwaka serikali hutenga kiasi kikubwa cha fedha katika wizara pamoja na mashirika ya serikali kwa minajili ya maendeleo, na ni vyema sekta hizo kuwajibika kikamilifu. Monitoring and evaluation is very important, because when you measure something, you are able to tell whether you should do it, how well you are doing it, whether you are effective in what you had planned to do, and you're also able to allocate resources in a better and fairer way. Idara za kifedha kama vile zile za bajeti zimetakiwa kukusanya ripoti kutoka kwa wakuu wa miradi mbalimbali kabla ya kupitisha mgao mwingine wa kifedha kwa mashirika husika. And any time we are doing the budget, here in, here out, one of the things we are asking, and we hardly get what I call adequate response to the question is, we allocated resources to do 10,000 kilometers of road last year. And we gave the money to the Department of Roads. Now you are coming, you need more money for roads. How far are we in terms of what we have implemented? Mataifa kama vile Afrika Kusini pamoja na Ghana yamepiga hatua pakubwa katika kutathmini miradi yao ya maendeleo, huku asilimia kubwa ya miradi husika ikitekelezwa kikamilifu. Victor Muturi, Safu ya Biashara. Haya basi mtazamaji, kufikia hapo tena tunachukua mapumziko mafupi. Davis Mbere atakuwa anakujia na taarifa za spoti baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke. Shabash, ujambo mtazamaji na karibu tuingie sasa viwanjani. Jina langu ni Davis Mberia. Kenya ni mojawapo ya mataifa yanayojulikana kutamba sana katika spoti duniani, na baadhi ya michezo inayoiweka Kenya katika ramani ya mataifa bora duniani ni raga, riadha na soka. Ila kuna uwezekano mkubwa hadhi ya soka nchini ikafikia ile ya kimataifa. Ni vipi?
Ni kipenzi cha wengi kutoka humu nchini na ile limechangia pakubwa kila shabiki kupiga kamsa kuhusiana na mbinu ambayo itabuniwa kuona kwamba soka humu nchini, haswa timu ya taifa Harambee Stars na Talanta chipukizi, haswa wakati ya mechi ya kufuzu dimba la AFCON dhidi ya Ghana inakaribia. I'm realistic. I'm just being realistic with my Kenyans and saying it's a long-term plan. We don't despair because we lost in Sierra Leone. We continue to do the hard work required to get there. Ni jukumu la Wizara ya Michezo na Shirikisho la Soka nchini FKF kuhakikisha kwamba wanazama mashinani ambako kuna kisiwa kuwa na vipaji stadi chipukizi vya soka kisha kuvinoa. We have registered 17,000 youngsters, Doreen, across the country. We have picked 100 of them. I'm just from Dar. Yes, our under 17 was eliminated, but we won so many accolades. Our team is playing so well, better than before. So the key is under 13, under 15, under 17. Every year, 100 new players who can go to the top. Ni swala hili la mikakati ya kukuza talanta chipukizi ndilo limeonekana kuchangia pakubwa idadi ndogo ya wachezaji kutoka humu nchini wanaosakata soka ya kulipwa ugaibuni. Do you know, Doreen, we're bringing in 16 players. Among the 16, do you know that only 4 are coming from the heart of Europe? Only 4. Among those, about 7 players are the ones you'd say key top international players. Na hata kati ya wale wachache wanaosakata soka nje ya nchi, bado kunao ambao watashiriki mechi ya kufuzu dimba la AFCON dhidi ya Ghana. Ayub Timbe is not going to play in this game. Mandela is not going to play. Mandela is playing South Africa. So you have Olunga, you have Victor, you have Eric, David Cheche, and you have the guy from Sakala Bruge. That's just about it. Ghana can assemble 3 teams, all professional. Let's not lie to ourselves. Lakini haya yanajiri wakati mbunge mteule Godfrey Otsoti alipeleka mswada bungeni mwezi Aprili kuhusiana na serikali kujenga akademia za michezo katika kila kaunti nchini. The Sports Academy will provide that opportunity where youth can train and can be scouted to participate in various sports, not only football, rugby, athletics, and even traditional sports. Si wanasiasa pekee, kwani hata magwiji wa soka nchini pia wamejitokeza kuzungumzia pakubwa mbinu ya kukuza talanta chipukizi. Mara nyingi mimi nime-advocate for viwanja, na nikizungumzia viwanja sizungumzii kiwanja kama Nyayo Stadium ama Kasarani ambayo iko na 60,000 seater, 30,000 seater. Nazungumzia kiwanja simple kama hiki, kwamba kijana mtoto wangu akiwa nyumbani akitoka nje akitaka kwenda kucheza kwa sababu ana feel kwamba yeye anataka kugrow kama player, they can always find a field next door. Mashindano ya shule za upili yamekuwa kitumika pakubwa kutambua vipaji vya soka nchini.